Gerson Msigwa, msemaji wa serikali ya Tanzania, ametoa maneno makali kuvilalamikia vyombo vya habari vya kimataifa kwamba havizingatii maadili ya uandishi. Hasira yake ni kwamba vyombo hivi vimeonyesha maiti zilizojaa barabarani na kwenye hifadhi za maiti, zote zikiwa za waandamanaji waliopinga uchaguzi wa mnamo Oktoba 29. Kwa Msigwa, mashirika ya CNN, BBC, DW, Al Jazeera hazikutoa nafasi kwa mamlaka kutoa tamko kuhusu matukio ya sasa. Lakini ukweli ni kwamba Tanzania imebana vibali kwa waandishi wa kimataifa kuingia nchini na kuripoti. Aidha, serikali wakati wote ilisusia kuzungumza na vyombo hivi kuhusu mauaji na kutoweka kwa waandamanaji. Huyu hapa mwanahabari Shisia Wasilwa ambaye anatoa jibu kwa Msigwa kuhusu uwajibikaji wa vyombo vya habari katika kuripoti taarifa za ukiukaji wa haki za binadamu. Tuisikie tahariri yake. Msemaji wa serikali ya Tanzania, Gerson Msigwa, amezidi kuthibitisha kuwa mara nyingi mamlaka inapobanwa na ukweli hukimbilia si hoja bali kelele za kisiasa. Badala ya kujibu maswali mazito kuhusu mauaji ya raia, ameamua kuyashambulia mashirika ya habari ya kimataifa likiwemo shirika la CNN. Kwenye hotuba kwa vyombo vya habari, Msigwa alijaribu kugeuza mjadala wa halisia kuwa mjadala wa maoni, lakini kama alivyotukumbusha gwiji wa taaluma ya habari Walter Lippmann, in opinion we seek two sides, but facts have no two sides. Yani maoni yanaweza kuwa na mitizamo miwili, lakini ukweli hauna ndugu, hauna rafiki, hauna chama. Mvua inaponyesha, haihitaji maoni upande wa pili ili kukubali kuwa imenyunyiza ardhi, na watu wanapouawa kwa risasi, miili yao ikizagaa barabarani, hakuna anayepaswa kusukuma utafute maoni ya mtu anayesema hawajafa. Je, maoni yatabadilisha uhalisia? CNN ilisema wazi kuwa serikali iliomba kutoa upande wake wa maelezo, ikakataa. Katika taaluma ya habari, somo hili hufundishwa mwaka wa kwanza, fairness and objectivity. Ukikataa kutoa kauli, habari inaendelea bila wewe na msimamo wako kukataa uandikwa. Hata mahakamani, kesi husikilizwa bila upande wa pili, ex parte, pindi upande mmoja unapokimbia wajibu wa kujitetea. Msigwa alikumbuka hili, ama alikuwa amesinzia wakati mwalimu alipokuwa akifundisha misingi ya news reporting? Swali ambalo Watanzania wanataka kusikia majibu yake si propaganda ni hili: kwa nini polisi waliwafyatulia waandamanaji wasio na silaha risasi za moto? Polisi wanao taratibu, mabomu ya machozi, maji ya kuasha na risasi zisizo za kuua. Matumizi ya risasi za moto dhidi ya raia wasio na silaha si tu kosa la kiutumishi, ni uhalifu dhidi ya binadamu kwa mujibu wa sheria za Roma. Badala ya serikali kukimbia lawama, ilipaswa kutoa majibu kwa familia, kwa taifa na kwa dunia. La kushangaza zaidi, Msigwa anasema CNN haikutoa nafasi kwa serikali kujibu, lakini yeye mwenyewe alifanya mkutano wa kuishambulia CNN bila hata kuita. Ama kwa hakika nyani haoni kundule, anayewashtumu wengine kwa kosa lile lile alilofanya bila haya wala maya. Kisha kuna swali la aibu: mlikuwa wapi hadi CNN ilipoibua sakata hili? Mafuvu na machozi wa Tanzania hayakupaswa kusubiri kamera za kimataifa ili serikali ionekane imeamka. Kama CNN isingeripoti, je, mngeendelea kukaa kimya kama hakuna kilichotokea? Alafu Msigwa anathubutu kumfundisha Benjamin Strick kuhusu natural justice. Strick ana shahada ya kwanza sheria, shahada uzamili ya taarifa za uchunguzi, na ni mshindi wa tuzo za kimataifa ikiwemo OSINT Champion of the Year. Huyu ni mtu aliyekuwa mkuu wa uchunguzi BBC mwaka 2014, wakati Msigwa akiwa bado mtangazaji wa kawaida TBC huko na Mtumbo. Leo anajiona mwalimu wa kanuni za uandishi. Msigwa, ukweli hauzuiliki kwa maneno ukali. Tanzania inahitaji uwajibikaji, si vituko na sarakasi.